Halo wapenzi, mambo vipi? Karibu sana Mishono Mipya, mdada mrembo, mdada unaipenda kupendeza, mdada unaipenda kuenda na fashion. Karibu tuangalie mishono mizuri, classic design nzuri kabisa, pendwa za kisasa, za mishono aina mbalimbali ya kaftan, bubu, bwanga, skirts na blouse, magauni, classic kabisa, solo za kumwaga, design pendwa kabisa za mishono pambe inayokuwa imetoka kila siku. Natumai utaenjoy kuangalia video hii mpenzi mtazamaji, hivyo basi tafadhali angalia video hii hadi mwisho uweze kupata idea jinsi gani ya kudizaini kitambaa chako au kitenge chako katika style mpya na ya kisasa kabisa. Mishono ni mizuri, tunawekeni hapa kila siku back to back mishono mipya, design mpya na za kisasa kabisa. Subscribe ndo mpango mzima mpenzi mtazamaji, tafadhali subscribe na bonyeza kengele itakayojitokeza baada ya kusubscribe ili kupata taarifa kila tunaposhare video mpya na nzuri kabisa, mishono classic na ya kisasa. TikTok utatupata kama tia which is halua 4, pia Facebook group utatupata katika group letu la mishono mipya ya vitambaa ambapo tunashare style mbalimbali nzuri na classic zinazotoka kila siku. Natumai utaenjoy kuangalia video zetu hizi pendwa, like video hii kwa video nyingi mpenzi mtazamaji, share na wengine waweze kuona. Asante, angalia video hii hadi mwisho, like video hii, enjoy.